Kama session inavyosema, how to build wealth kwa in the smart way. Na wote mnafahamu kwamba hamna binadamu yoyote anayependa kuwa maskini. Kila mtu anapenda afanikiwe na hamna mtu alizaliwa maskini. Haijalishi ulitokea wapi, si umetoka Kigoma, umetoka Sukarabangi, umetoka wapi. It doesn't matter where you came from. It doesn't matter where you are, cha msingi unataka kwenda wapi. Kwa hii session itakusaidia wewe kuweza kujua ni vitu gani ufanye sasa kwa hali ya sasa hivi. Hii ni karine ya 21. Hatuishi kwenye ujima tena, hatuishi kwenye ujima. Kwa ziko njia ambazo unaweza kuzitumia na very proven way za kuweza kukusaidia wewe kuweza kujingasua na hali ambayo uko nayo ya maisha. Na issue sio wewe, una familia, una ndugu na jamaa, una vitukuu na wengineo. Naomba uwe msikivu pale ambapo una kalamu na karatasi, sio vibaya ukaandika. Na nisingeshauri uandike kwenye karatasi, utafute dare au kitabu kizuri au daftari whatever ambako unaweza kaandika ukaweza kukumbuka, maana don't trust your memory. Mna vitu vingi sana vinaendelea kwa vichwani. Sasa how can you do this? Unaweza tukatengeneza njia nzuri ya kuweza kutajirika kwa kutafuta ni jinsi gani unaweza ukaleverage muda wako. Jifunze jinsi ya kuleverage. Sasa naposema kuleverage, ziko njia nyingi za kuweza kuleverage. Naomba mnisaidie huyu bwana James, najaribu kummute na tuingilia kwenye kipindi. James, please mute your microphone. Kwa hiyo ninachokuzungumza hapa, ukiapply leverage, that's the only way you can build wealth. Kama upo Tanzania hii na uapply leverage ya kuweza kutoa kwenye utatoka. Sasa naposema leverage, what does it mean? Inabidi tufahamiane hapa. Nadhani mnaweza kuona kwenye screen hapa kwamba iko njia ambayo unaweza kaitumia kupush kitu. Badala ya kutumia nguvu zako mwenyewe, you use other people's. Unatafuta jinsi gani, whether unatumia gadget whatever iweze kusaidia. Kwa hiyo leverage ni process ya kuapply vitu kwa njia sahihi. A small effort, lakini kwa effect yake inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa maana yake nini? Naposema leverage sasa, naposema leverage kwamba ndiyo inayofanya watu waachane. Waachane in the sense kwamba kuwe na matajiri wa kupindukia na kuwe na maskini pia wa kupindukia. Kwa hiyo wewe unayenisikia, na kama kweli unataka kutoka kwenye maisha, lazima ujifunze ni jinsi gani ya kuleverage. Ndio kitu ambacho nataka ukikumbuke hicho. Na usipoweza kufahamu hivyo, utapata tabu sana sana sana. Na mwisho wa kipindi mtaweza kuona kwamba watu wasiojifunza jinsi ya kuleverage wanapata shida sana. Sasa ziko njia nyingi za kuweza kuleverage, na inabidi uzipitie wewe zote kadri unavyoweza kuweza kufika huko. Nazungumza how you can create wealth. Na nimekuambia lazima utafute njia ya kuleverage. Moja wapo ya kuleverage ni financial leverage. What does it mean? Ni kwamba unatumia pesa za watu wengine. Pesa zako wewe ziko very limited. You need to use a way ya kutumia pesa za watu wengine. Matajiri wote duniani mnaowafahamu na utakaoendelea kuwafahamu, they use other people's money. Kwa lazima uifahamu hiyo. Sasa wewe unayesema nakomaa, mshahara wangu na vitu gani, you need to understand kwamba there is what we call financial leverage. Financial leverage in them, hiyo na maana kwamba unatumia pesa za watu wengine. That is number one. Number two, you have to leverage your time. Sasa maana yake nini? Unatumia muda wa watu wengine. Matajiri wote unaowafahamu wanatumia muda wa watu wengine. What does it mean? Tuna masaa 24 kwa siku, uwezi ukafanya kazi masaa yote. Na hata ikahappen ukafanya kazi masaa yote, kesho yake utakuwa hoi bintabani. Kumbukeni, usipo lala, usipo pumzika, unajimaliza mwenyewe. Kwa sababu unaharibu your immune system, unaharibu na vitu vingine chungu nzima. Kwa find a way ya kuleverage muda wako. So there is financial leverage, and then number two, is time leverage. You use other people's time kuweza kuleverage shughuli zako unazozifanya. Kitu cha tatu ambacho unataka ukifanye kama unataka kutoka kweli,
inabidi utumie system na technology kuweza kuleverage. What does it mean? Kumbukeni, wewe kama wewe uwezi ukasema unaenda zako Ulaya, unaenda si wapi, unazunguka, unazunguka, lazima utafute njia ya kutumia system za watu. Hapa niko nazungumza na ninyi, natumia system ya watu. Ili muweze, niweze kufikia ninyi wote kwa less effort. Na wale ambao mnajua kuhesabu MB whatever, na uhakika mpaka namaliza kuzungumza hapo utakuwa umetumia MB kidogo sana. So you need to find a way kwamba ni kitu gani ufanye ambacho kitakusaidia kufanya utumie financial za watu, hela za watu wengine, utumie muda wa watu wengine, na number 3 utumie system na technology ya watu wengine huko. Sababu you don't need to do everything yourself, inabidi utafute hiyo njia. Kitu kingine cha 4 ambacho utakuwa ukizingatia kama kweli unataka kutajirika na utengeneze utajiri wa kueleweka, unakufa na uacha. Naposema una utajiri, tunazungumza miaka 20 unaweza ukakaa bila kufanya chochote na bado utajiri wako kwa unaendelea kukweka kwa standard living of life ile ile. Kwa number 4, lazima utafute ni jinsi gani ya kufanya marketing. You have to leverage, marketing leverage. Inamaanisha nini hapa? Unatumia facilities za watu wengine. Kwamba nikisema nataka kufungua kitu fulani na kule Kanyigo Bukoba kule kuna watu wanatumia sana labda kahawa, na mimi nataka kufungua biashara ya kahawa, inabidi nitafute jinsi gani ya kuwafikia wale watu. Jinsi gani naweza nikatumia internet? Jinsi gani naweza nikatumia hata radio au magazeti, vyovyote ku communicate na millions and millions of people. Kwa lazima utafute hiyo njia ya kufanya uwafikie watu wengi. Kwa sababu wewe kama wewe, you are very limited. Uwezi ukafika mbali bila kutafuta marketing leverage. That is number 4. Na number 5, inabidi sasa ujaribu kutumia network za watu wengine. This is what I call, or we call, network leverage. Unawafahamu watu wachache tu sana. Uwezi, dunia na watu bilioni 7 plus. Utawajuaje? Mimi nawafahamu, wewe wajui. Unawajua wewe, mimi siwafahamu. So tunapo network becomes easier. Kwa ni vizuri ukaweza kufahamu kwamba this is a package, this is a package. Ukisema unakomaa tu, ndugu zako wako very limited. Kuna baadhi ya koo Tanzania hizi zinahesabika. Eh? Kwa hiyo you have to find a way how you can use other people's network ili uweze kufanya maisha yako yabadilike, na maisha wengine unaowapenda pia na kuwajali yaweze kubadilika. Number 6, inabidi is what we call knowledge leverage. Hamna mtu anajua kila kitu, Mwenyezi Mungu peke yake. So you need to find a way how you can use other people's talents, other people's expertise. Watu wana ujuzi wao, wana experience ya kutosha. Kwa lazima utafute njia ni jinsi gani utatepu hiyo. Naomba tumjifunze, huyu kijana anaitwa Diamond, mnamfahamu vizuri sana. Ana watu ambao wanaweza, wanamsaidia. Yeye is good kwenye stage, yes, lakini kuna vitu vingine, he is not good. Kwa lazima utafute watu wa kusaidia, anataka we na producer, we na nani, wewe lazima ujue how you can leverage, knowledge leverage, watumie uelewa watu wengine. You see, you need to understand this. Hiyo ni number 6. Nimesema hapa, hivi vitu muandike, msipoandika mtahangaika sana, mtahangaika sana, sana, sana. Wale wenzetu mnaosema naenda kusoma tena PhD, utazisoma ngapi? Sasa unapoenda kusoma PhD, ulikuwa unajua mwili mzima wa binadamu unaenda kuspecialize, labda jicho tu. Kwa kila unayemuona, jicho. Unafikiri anaumwa jicho, anaumwa jicho. Why don't you leverage your knowledge? Kuna watu wengine wanafahamu, naenda kwenye uliza, kwamba there is this, how can I get this? Una Google tu, unapata all the information. So you need to find a way. Kama unataka kutajirika kweli, lazima uleverage knowledge. Apart from that, na nataka pia ufahamu kwamba there is no way. There is no way. Kama unataka kufanikiwa, kama huta leverage, nothing gonna happen. So you need to find a way jinsi ya kuleverage. Kwamba badala ya punda kubeba mzigo, naweza nikatumia robot likabeba mzigo. That's how it works. Sasa ni jinsi gani you can use leverage kufanya maisha yako yabadilike. That's the question. Kwa umeweza kuona kwamba kuna vitu nimevitaja hapo,
unaweza ukavitumia kuweza kukusaidia kubuild wealth. Sasa the issue now ni jinsi gani sasa I can use it. That's the question now. Sasa what does it mean? Huyu bwana anaitwa Robert Kiyosaki alikama up na quick definition kwamba ziko njia ambazo watu wanaweza kuzitumia kuweza kujipatia vipato. Na aliwataja watu wanne kwamba ziko njia nne za kuweza kuproduce kipato. Akasema kuna wafanyakazi, wafanyakazi mnafahamu the way wanavyofanya kazi. Ni yeye kama yeye. Kuna muda wake wa kuishi, kuna muda wake wa kustaafu. What's going to happen? Njia nyingine ni mtu kuanzisha biashara yake. Your own boss. Unaenda asubuhi, una some few people there na facilities kidogo, unafanya hizo kazi, unapata kipato unaweza kupata. Lakini pia on the right side kuna watu wanaitwa ma business owner, wao wanamiliki system na wanatumia mida ya watu wengine, wanatumia effort za watu wengine, wanatumia knowledge za watu wengine, wanatengeneza kipato wanachokihitaji, baadaye of course wanakuja wanageuka wanakuwa investor. Kwa nitaka tu kwanza tuwekane sawa hapa. Kwa hiyo these are four ways ambazo unaweza kugenerate income. Mimi nazungumza how you can create wealth. Tunaelewana hapa. The issue how can you create wealth? Unaweza kuwa na hela nyingi tu lakini usiwe tajiri. You need to understand. You are a millionaire but you are not wealthy. You need, those are two different issues. Sasa basi ili tuweze kuelewana, huyu bwana Kiyosaki alienda mbali kidogo akasema kwamba baba yake alimfundisha, my rich dad taught me to focus on passive income stream. Kwamba asifocus kwenye kuwea komae komae ajiriwe au ajiajiri. No. Hatafute ni jinsi gani anaweza akatengeneza passive income. Income ambayo itatukua inatokana na asset. Kwamba he has to spend his time acquiring assets ambazo zitaweza kumletea passive income pamoja na long term residual income. Sasa these are two serious weights ambazo zinaingia hapo katikati. Na akasema unaweza akapata from capital gains or from dividends, residual income kutoka na biashara yake, rental income na vitu kama hivyo. Sasa anajaribu kuiweka sawa hii. Sasa ili tuweze kuelewana, sababu viingereza hivi inakuwa shida kidogo, let me just go a little bit uweze kufahamu. Mkienda kutafuta dictionary ya neno residual income inakupa hayo maneno unayoona kwenye screen. You see kwamba kumbe residual income is a noun. Maana yake nini? Maana yake kwamba is money earned long after active work has been completed. Ni kipato kinachokuja baada ya kazi ya wewe kuwapo pale physically inapokuwa imekamilika. Okay? Lakini si hivyo pia, ina define kwamba is an income generator when you are no longer on what? On the clock. Kwa uhitaji kuwepo pale unakomaa. You cannot be there still, bado unaweza kuendelea kugenerate income. Na hiyo ndo wanaita freedom. That is what called freedom. Okay? Sasa freedom maana yake nini? Unakuwa financially free. You are not responsible for anybody. Hiyo ni nini? Hiyo ni ndo residual income. Sasa basi, my talk will be based there. Najaribu kukuonyesha ni jinsi gani wewe unaweza ukaelewa. Hivi vitu hawafundishi shuleni. Hawafundishi majumbani kwenye nyumba zetu tulizozizoea. Sasa residual income, kama nilivyozungumza, najaribu kutukuichambua kwamba is a cash flow ambayo unaipokea. Inakuja regularly on what? On a predictable basis. Sasa na ina require nini? Ina require only minimum effort or no effort at all to maintain a long term sustainability or to inakuja kwa muda mrefu, sio to short basis. So it's a regular na predictable source of income. Sasa unaweza ukasema mbona haina tofauti na mshahara wa is unpredictable. Unaweza akakufukuza, unaweza ukafa, unaweza kufanya vyovyote, una stop. Nitaka tuupate concept kwamba is a regular and predictable basis. Kwa hiyo be requiring that kind of income kwa kutumia either this zero effort or minimum effort to maintain your steady income inayokufuata.
That is the meaning ya residual income katika lugha simple ambayo inabidi wewe ufahamu. Sasa basi, maana yake nini? Tunapozungumza passive income, nature yake tu ni kwamba viko vitu vingi ambavyo you can use kukusaidia ugenerate hiyo passive income. Passive income in the sense kwamba you are no longer there. Kwamba either effort ni ndogo au you are no longer there na siri inakuja. Kwa ni vizuri mkaweza kufahamu. Sasa kuna tofauti pia. Kuna tofauti. Baadhi ya watu wanakuwa wanaleta shida kidogo. Tunaposema passive income. Passive income maana yake ni kwamba pesa zinakufanyia kazi wewe. Nimerudi kwa Kiyosaki tena uweze kuelewa. Kuna tofauti ya active. Active ndo kama wafanyakazi walioajiriwa, ndo kama wale watu waliojiajiri wenyewe, they have to be there. Ukiwa lawyer, ukiwa daktari, ukiwa mwalimu, you have to be there. Once you are gone, that's it. Kwa kuna tofauti hapo ya active income generated kwa kuwa active na income ambayo inakuwa generated in a passive way. So in a passive way the money works for you. Kwa nataka muweze kufahamu hapo. Kwa hiyo nitabezi hapo kwamba ni vitu gani ufanye uweze kukuletea passive income where the money is working for you. Sio wewe uifanyie kazi hela. Ndio maana mnaona wafanyakazi wetu wengi, vijana wengi wanahangaika mitaani huko wanatafuta kazi, wanatafuta mshahara, they have been chasing money. Doesn't work. Wewe ambaye uko unanisikiliza for the first time na uko na vyeti vyako huko, naomba upay attention. Nazungumza passive income, sizungumzi active income. Okay? Na ni vizuri hawa vijana ambao tuko nao mitaani huku tukajaribu kuwafundisha what passive income means. Sasa ina maana yake. Bahati mbaya tuna watu wengi huko mitaani wametuvamia, tumevamiwa through mitandao, through whatever. Wanadhani kwamba passive income ni kukaa mahala ukalipa hela kiasi basi hela zinaanza kuja tu, zinakuja zenyewe. No, it doesn't work that way. Okay? Kwa hiyo sizungumzii hao wanayokuja wanakuambia bwana utapata hela hapa, chimba huku utaweka huku, si wanaitwa minus, wanaitwa whatever. They come up with a lot of stories. Kwamba ukiweka hizi hela hapa unakaa tu nyumbani unakuwa unavuna. No. Hizo sasa ndo masfamu hayo. Kwa hiyo nataka ufahamu passive income unayoizungumzia ni income ambayo inakuja baada ya kuwa umefanya kazi kweli kweli. Ne takes time. Hii ya kusema tu una kazi na no, it's not what I'm talking about. Kwa unazungumzia kitu ambacho is a long term. Sawa, inaweza kukupa immediate income but it takes time uweza kugenerate substantial amount of income ya kukufanya kweli uwe financially free. Kwa unachokimaanisha hapa tu ni kwamba umeweka effort yako, yes, na vitu vitafanyika hapo, you invest time, utagenerate income. Baadaye unajikuta tu kwamba you no longer needed. Lakini mwanzoni lazima kazi ifanyike. So either you exchange service or kuna product ambazo zinakuwa traded hapo. Kwamba anapatikana mteja, either unampa service au unampa product. Sasa wanavyoendelea sasa inategemea ni kitu gani unafanya. Sasa nitakachofanya hapa najaribu tu kukusaidia wewe uweze kujua ni jinsi gani sasa au ni vitu gani unaweza kutumia vika kusaidia kutengeneza passive residual income. Nazungumza passive residual income. Ni vitu gani sasa? Sasa I will just mention a few ili tuweze kuelewana. Cha kwanza ambacho kinaweza kukutengenezea passive residual income ni hii biashara ya majumba. This is the oldest way ya kuleta vipato. Wewe unayenisikiliza hapa unazo nyumba ngapi? Kwa Tanzania yetu hii kujenga nyumba ni issue. You have to have cash. Really cash. Nchi za wenzetu zilizoendelea huko western countries, down payment kidogo, you have the house and then wapangaji wanaingia, you make something. Lakini ninachotaka uelewe tu kwamba wako baadhi ya watu duniani hawa matajiri tunawasikia zaidi ya 90% wamekuwa mamilionea kutokana na real estate. Sasa sio kitu kidogo. Unaweza kukuta mtu anamiliki mtaa mzima. Kwa mfano City Center ya Dar es Salaam basi inamilikiwa na mtu mmoja.
Unaposema labda Masaki, Masaki kajenga na miliki mtu mmoja. Ndivyo wenzetu wanavyojenga huko. Sasa you have to learn. You have to learn kwa sababu utapata wapangaji either wa kulala au nyumba za ofisi whatever, but this is one way ya kutengeneza a passive residual income. Namba mbili unapata passive residual income kutokana na stock. Stock ambazo wanagawa dividend. Sasa naomba mnisikilize vizuri hapa. Wengi tumekuwa tunaambiwa ukawekeze, nunua sweet trust fund, nunua sweet shares of Tanzania Oxygen. Kuna vitu vya kujifunza hapa. Angalia hiyo kampuni imekuwa miaka mingapi na nini. It's very tricky. Very tricky. Na inakuchukua muda pia. It's not overnight. Inakuchukua takriban 25 to 30 years kuanza kuona there is something. Sasa wewe unaenda kuwekeza kwenye dividend stocks. Una hela ya kula kwa miaka 20. Kwa sababu faida itaanza kuja after 20, 25 years. And how old are you now? Utakuwa high by the time inakamba. Kuna kesi hapa Mtanzania aliambiwa awekeze si kwenye fogani wa UTT huko. Katoa pesa zake. Baada ya muda akafariki. Familia ni kubwa, mnajua familia za Kiswahili. Mama akaona hailipi. Akaenda kudai wamrudishie pesa zake. She invested si milioni 4. Sasa shares zinauzwa wapi sasa? Stock zake akaziuzie wapi? She ended up losing. Kwa sababu unajikuta sasa, umeuza ndiyo, lakini wanakukata vitu chungu nzima. Sasa what does it mean? Kwa unachotaka uelewe hapa, nakwambia you can do the real estate, fine. You can do also the what? Kwenye stock, kama unaweza, it's fine. It's one way. Njia nyingine ya tatu, ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza passive residual income, ni wewe kwenda kuinvest kwenye mazao. Kuna mazao ambayo kisha lipanda hapo, na kwa unavuna year after year. Kwa mfano kofi. Wabukoba mtakuwa mnanielewa. Mbeya huko mtakuwa mnanielewa. Kilimanjaro mtakuwa mnanielewa. Sasa kofi ina soko. Sawa, hapa kwetu naweza isiwe na soko sana, lakini kuna soko kule. Kwa ukishapanda unakuwa unapata. Kwa nakupa tu mfano. Wewe unayenisikiliza unayo mashamba mangapi? You see? Na kwa Watanzania ukisema una shamba la kahawa, nobody even anabodha. But it's one way also ya kuweza kukusaidia kutengeneza a passive income. It takes time. Kilima kahawa sio leo unavuna. Njia nyingine ya nne unaweza kusema kahawa staki, nataka ni napanda minazi. Minazi ukiupanda unavuna sana. Tu inategemea, kuna minazi ya siku hizi nyingine inakuwa kwa muda mfupi. Unaweza kutengeneza, watu wanakunywa nini, wanakunywa madafu. Unaweza kutengeneza vitu vingi kutokana na coconuts. So many stuff. But also it's one way also ya nataka tu upate concept hapa. Sijasema ukalime mananasi au ukalime makokonati, ukalime kahawa. Nataka tu uelewe concept kwamba this is a long term thing. Kingine ambacho unaweza ukafanya kujenerate passive income, passive residual income, ni wewe kuandika vitabu. Sasa it's very tricky. Nikuulize tu, umewahi kuandika vitabu vingapi so far? Umewahi kuandika vitabu vingapi? Na kitabu chenyewe ukiandika, is it going to be a top seller? Watu watakipenda hicho kitabu. You see, nowadays uhitaji kupeleka kiuto wakakuchapishie. Unaweza toka cheki na Amazon kule wakakuuzia soft copy. But that's another way. Swala, watu watakipenda, kitakuwa best seller. Think about that. Sasa kasifuatilie watu wametunga vitabu hapa. Kuna Watanzania wameandika hapa. Wako baadhi ya kuna vitabu vingine niko navyo hapa. Si kingine kinaitwa Mpenyo, kingine kinaitwa The Call of Life. Hebu wafuatilie uone wamepata kiasi gani. Na mengi ametoa kitabu chake, So You Will You What. Fuatilia uone how are they doing kwenye market. Oh, that's another way. Kama kitakuwa best seller, God bless you. Nachotaka hapo upate concept. Kitu cha tano, unaweza ukasema hiyo nyumba unayoishi hapo ulikopanga, una vyumba viwili, kimoja ukapangisha, umewahi kusikia air bed and breakfast. So you can rent a room hapo ulipo, chumba chako unachokiishi, wanafunzi wakaishi, wakawa wanakupa hela. Kama ni nyumba ni ya kwako, you can do the same. Kama ni mpangaji pia, you can do the same. There's another way. Najaribu, nataka upate concept hapa. The issue ni concept, okay? Na number 7, unaweza ukasema, okay, mimi sitaki chochote na nini, naanzisha blogu yangu.
hii blog hii utakuwa na watu wana subscribe, unakuwa na members, kuna information naweza kuzipata mpaka wamekuwa member. Kwa wanakuwa wanalipa hela, na si hivyo tu, baadaye unaweza kuanza kutangaza vitu vyako hapo, watu wakatangaza. Namkumbuka Made in Michuzi, kuna blog nyingi watu wako nazo. Sasa, where do you have the content ya kuandika blog? Nataka tupate concept hapa. Sasa, there's another way. Na kingine ambacho unaweza kufanya, una watu ni professional photographers. Unapiga picha sio za vipepeo, za vifaru, sio za nini. Ziko sites ambazo unaweza ukaenda ukaweka photo zako zikawa licensed. Watu wakawa na, unapata hela ukitaka kuzidownload. Sasa you have to be very very professional. Kumbuka unashindana na dunia nzima. Uzipeleki kijijini kwenu, unapeleka kwenye internet ambayo ina access na watu chungu zima. So that's one way also ya kuweza kutengeneza passive residual income. Na kingine ambacho unaweza kufanya kama una msuli sasa, ambacho unaweza kufanya, unaweza kusema okay, mimi sitaki kutengeneza blogu, sitaki kulima minazi, sitaki kulima kahawa, okay? Unaweza kununua kampuni ya mtu ambayo tayari iko online na inafanya vizuri. If you have the muscle, okay? Sasa inabidi pia uwe makini sana. Unaweza kununua mbuzi kwenye gunia ukakuta there is nothing inside huko. Hamna mtu anakuja kwenye site yako, hamna nini. But that's another way also you can create a passive residual income. Kingine ambacho unaweza kufanya, nadhani nawapa dozi ya kutosha sasa. Nataka muwe professionals. Wale ambao mnanisikiliza, uwe mgeni, uwe ni member, you need to learn this kind of things. Apart from that, unaweza ukasema okay, mimi naanzisha radio yangu ya online. Unakuwa unarusha vipindi, watu wanasikiliza, wanaweza kulipia, whatever. Think about that. Sasa at your age umeandika, umerusha matangazo ya kiasi gani? There's another way also. Kwa mimi najaribu kukupanueni muweze kuona possibilities. Okay? Kingine unachoweza kufanya? Unasema na kiwanja wapi uko? Kigamboni. Kiko tupu. Unaweza ukatengeneza hicho kiwanja ikawa ni storage, watu wakawa wanaweka vitu vyao. Mtu amehamishwa kwenda sio wapi, au amehamishwa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Hana pa kuweka vyombo vyake mpaka aje apate nyumba ni leo. You can do that. Au amesafiri anaenda Ulaya, anaweza kaleta vitu vyake hapo. Na kupanueni mfunguke. Swala hapa ni how can you create wealth. Na cha mwisho, nimesema baadhi, kwa hiyo kwa hivi ambavyo nimekutajia, cha mwisho ambacho unaweza kufanya, unaweza ukafanya kitu kinaitwa team marketing. Sasa team marketing wengine wanaita majina chungu zima, wengine wanaita network marketing, wengine wanaita MLM, wengine wanaita direct selling, majina chungu. Mimi nachosema unaweza ukafanya team marketing. What does it mean? Hii ni asset inakujenerate income. But you do the work at the beginning. It's a lot of work. It's not easy, but it pays more than any profession you can name it. In fact, wale ambao mwezi amfahamu ni kwamba ina generate sasa hivi millionaires wengi kuliko industry yoyote. So you need to understand ni jinsi gani naweza nikatumia team marketing. Hapo ulipo unavyonisikiliza, una simu yako, una namba za watu kibao, uko kwenye social media umeconnect na watu kibao, do you earn anything from them? Uko Instagram, unapata nini kutoka Instagram? Uko Facebook, uko sio wapi, you are everywhere. Una namba za watu kibao, ulisoma nao shule, umekutana nao wapi, are you earning anything? Kwa ukitaka you can convert those people wakawa ni familia yako ya kwa njia nyingine, lakini also you can start making money from them. Kwa hiyo nitaomba labda baadaye nitawaruhusu watu ambao niko nao hapa, baadhi wanafanya team marketing na they can talk a little bit more about it. Kwamba why did they decide to do it na ni jinsi gani imeweza kuwasaidia so far kuweza kubadilisha maisha yako. Lakini naweza nikasema out of ya vyote nilivyokuonyesha hapa, nimekuonyesha 12 ways how you can generate passive residual income. Naweza nikakwambia kwa mtu wa kawaida, mwanafunzi tu Mtanzania au mfanyakazi ambaye ungependa extra income, huna skills, huna ofisi, huna si whatever, ni simu tu. As long as you have the sim, network marketing can be the best of all. Ukisema unaenda kupanda minazi, shamba unalo wapi?
na mmesikia mgeni Magufuli anataifisha huko. Kipewa mashamba ujaendeleza, possibility ya kuluzi ni kubwa sana. So you need to understand about that. Well, out of the all these 12 nimekuonyesha hapo, team marketing could be the best way kwa wewe ambaye skills huna, okay? Si una degree ya wapi, it doesn't matter whether una degree huna degree, inaweza ikakusaidia ukatengeneza kipato chako na residual income, passive income kwa muda mfupi. Kati ya zote team marketing ndio inachukua 5 years. 5 years you can start earning very good money. Sasa ukipanda mnazi mpaka unakuwa tayari kuvunwa ni leo au kahawa inachukua muda gani? So out of that utawasikia watu wengine wanazungumza, mimi nishaka kuzungumza hapa, nataka nikuonyeshe tu a way ni jinsi gani you can change your life. Hii yote itafanikiwa kama utaweza take action. Hamna vitu vinakuja tu kwa maombi, never nest. You have to take action, ujifunze skills zinazotakikana. Sasa kama uta opt to go for team marketing, kuna skills za kujifunza. Jinsi gani ya kuinvite watu, jinsi gani ya kupata watu, jinsi gani ya kufanya presentation, jinsi gani ya kufanya follow up, jinsi gani ya kufanya closing. There are so many things in between za kujifunza. Cha msingi tu hawafundishi shuleni. Kwa hiyo naomba makaratasi yako ya shuleni, kama unaweza kuyatupa yatupe, au unaweza kumgawia mtu mgawie, kwa sababu it doesn't work. Kwa cha msingi hapa, whether you have the money, you don't have the skills, ni mfumo ambao unakusaidia wewe kuweza kuwa mtu wa tofauti. Na ise, kama kweli unanisikia, na kama kweli una akili zako timamu, you need to think about this. Kwa sababu, kwa karine hii ambayo tuko nayo sasa, wengine we are living testimony on this. Kwa cha msingi hapa ni kumake a decision. Once you make a decision, and then take action. Sasa take action, you do the work. You do the work. Sasa hii ndo shida hapa. Sasa unaweza ukadecide ukasema mimi no, mimi naamua kurudi kule kule nilikotoka na first degree naenda kutafuta ya pili. Naomba ujiulize tu hapo ulipo. Wenzangu mimi ambao umeajiriwa, how is life taking you? Hizo dreams zokuwa nazo chuo ndizo unazipasua sasa? Au vitu vimeenda songo mbingo? Kumbuka wanamaliza watu 900,000 Tanzania hii, 50,000 tu ndo wanapata ajira kwa mwaka, 800,500 wako tu mtaani. Watu wengi wanapunguzwa, wana PhD zao, wana masters zao. Think about that. Kwa naomba tujiulize hapo, maisha yako yanaendaje? Maisha yako yanaendaje? Let's talk. Naomba tuzungumze hapo. Hebu jiulize tu, where are you now? Naomba uangalie kushoto kulia hapo ulipo. Angalia hiyo nyumba tunayoishi. Eh, hebu niambie. Alafu kachungulie huko kwenye garage kuna usafiri gani? Alafu watoto wanasoma wapi? Jiulize vitu vyote hivyo. Simu yenyewe uko nayo unayonisikiliza nayo hapa ikoje? Is that your choice? Kwa wewe ambao umeajiriwa, najaribu kuzungumza na wewe ambao umeajiriwa, nataka uevaluate maisha yako yanaenda wapi. Is that what you wanted? Amna njia nyingine ya kubadilisha maisha yako? Sasa thank God kwamba umekuja kusikiliza kipindi hapa, kwa sababu kama you are really open minded, you can really understand what does it mean kwa kuweza kumiliki maisha yako. Kama unategemea mshahara kama you can see on the screen, your salary is the bribe they give you to forget your dreams. Naomba uelewe hiyo. Dreams na mshahara ni vitu viwili tofauti. Kama ufahamu, and this is the reality, kwamba you decide yourself. Ukitaka kupush on your own, siku unakufa, that's the end of it. Au unasema nakoma nafungua kampuni changu ni wewe, au unatafuta njia ya ku bring many people working for you, alafu mwisho wa siku you decide yourself. Inategemea how big is your dream. Kwa mimi najaribu tu kukurudisha kwako wewe ambaye probably kwa muda mrefu umekuwa kwenye ajira, au baadhi yenu pia mko nje mnataka kwenda kwenye ajira. This is the reality. Naomba jiulize tu, wewe uliajiriwa 5 years maisha yako yalikuwaje, na leo tuko mwaka 2019 maisha yako yakoje? Mwaka jana uliweka malengo, umetimiza mangapi? Oh, you are just going around the cycle. Kwa naomba uelewe pia kwamba ninyi ambao mjaingia kwenye mtaani huko kwenye ajira na nini, mambo ni magumu. Kwa wewe ambao uko tayari kwenye ajira, you are just busy. You are busy, unamtengeneza mwingine atajirike on your expense. On your expense. So you need to understand that. Kwamba you are doing these things, lakini unapiga mark time, mwisho wa siku, unasema aliyekupa wewe, ndiye ameninyima mimi. Kwa nataka uelewe tu kwamba hizi ajira hizi you decide yourself.
sio Tanzania peke yake, sio Afrika peke yake, even huko nchi zetu za wenzetu, vitu vingi sasa vimebadilika, technology. Now of course wana estimate by 2020 something hapa kule Marekani, almost 47% ya kazi zitakuwa zimechukuliwa na technology, na kwa Europe wana estimate over 50% zitakuwa zimechukuliwa na technology. Kwa hata wazungu wanakuwa misplaced even as we speak now. Sasa zinakuja kazi nyingine ambazo hazihitaji vibalua wa au tuluwazoea. Unasema na CPA, computer can do all this stuff. Nasema na, mimi ni daktari, computer inaweza kufanya vitu vyote hivyo. Kwa you can understand kwamba tunayo nafasi kubwa ya kufunguka na kuweza kukata minyororo yote ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, na kuweza kuwa free na kuweza kutengeneza passive residual income. Binafsi I'm the product of that, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilijitambua mapema nikasema let it go. Nilizaliwa free and I will die free. Nisingependa nilipwe mahala mara moja tu kwa mwezi, kwa miezi 12 transaction 12, alafu mwisho wa siku. Think about that. Kwa cha msingi hapa ni wewe uweze kumwomba Mungu akupe macho ya kuona mbali. Shida ndio hiyo, unanisikiliza sasa hivi and you have seen the reality. Uoga sasa. Uoga of what? So you have to make a decision. Make a decision, otherwise you are going to die poor. Nimekuonyesha njia ni jinsi gani you can leverage, and then that's the only way. That's the only way you can change your life. Kwa unachotaka ufahamu hapa, nakwambia nao watu wengi kwenye session hapa wataweza kuzungumza how team marketing imeweza kuwasaidia, oh ni kwa nini walidecide kufanya team marketing. But I can assure you, if you do that na ukaamua kucommit na ukakaa mwanafunzi mzuri, the rest itakuwa ni history. That will be the end of poverty, kwa sababu utakuwa umekuwa mtu wa tofauti na wengine wote. Utakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Unajikuta unakuwa public speaker from nowhere, sababu inakufunza, inakuandaa to stand on your own. Sasa vitendo vinazungumza kuliko maneno. So you have to take action, and through action that's when we see the results. Kwa ninyi ambao ni wa Kristo, Yesu alipotake action kuvunja mikate ile, ndio ikaongezeka akaweza kufidi watu 5,000. Kwa hiyo naomba sana. Kuna baadhi ya watu niko nao kwenye kipindi hapa, wako single, they are not taken, but they are busy creating wealth. Kwa naomba mwenzangu, mimi baada ya kushangaa kuzungusha CV, kufanywa maombi, kulala makablini, kukoshwa swi baharini, watu wapi, kutembea kwenye ungo, hoping kwamba ajira zitakuja, mwendo kasi imekuja, wameajiriwa wangapi, standard gauge reli wataajiriwa wangapi, swi stiglite watangalia. Naomba uangalie maisha yako. There is a better way you can change your life, na nimeshare na wewe a very different way what you can do na kuweza kubadilisha maisha yako. Kwa kumalizia, kabla sijawaleta wenzangu, naomba nimalize na haya maneno yako kwenye screen hapo. Nasema, watch your thoughts, they lead to attitudes. And watch your attitudes, they lead to words. Watch your words, they lead to action. And watch your action, they lead to habits. Watch your habits, they form your character. And watch your character, it determine your destiny. Kwa ni maneno very powerful words. Very powerful words. Ni zaidi ya degree uko nayo. Ni zaidi ya PhD whatever uko nazo hapa. Maisha yako yanaweza kubadilika vibaya sana. Kwa hiyo kabla sijamaliza, ningependa sasa niwashukuru wote kwa kusikiliza. Ambacho nataka uondoke nacho, you need to find a way, ni jinsi gani unaweza ukatengeneza passive residual income. Na nimekueleza kwamba inabidi utumie leverage, na nikakupa mifumo tofauti ambayo unaweza ukaitumia kuweza ku leverage. Na nikarecommend, mimi naiishi hiyo, I've been there for years and years, na nimekagugu tu utaweza kuona ni jinsi gani, na nimekueleza mapiramidi ni kitu gani, au ni kitu gani, so you understand. Kwa hiyo naomba tu umshukuru mtu ambaye amekuinvite, alitaka uje usikilize. Now this is just the beginning. You decide yourself what kind of life you want. So before I finish, bado tuna nafasi hapa, tuna dakika za kutosha 15. Naomba nije kwa ninyi ambao ni wenyeji, niambie
nyie ambao mnafanya team marketing, kama uko kwenye nafasi ya kusema, basi naomba unyanyue mkono hapo niweze kukupa fursa uweze kuzungumza ni kwa nini uli opt kufanya team marketing na ni jinsi gani pia you can recommend other people as well. Kuona kuombeni sana, kama you are in a position ya kuzungumza, ambapo unyanyue mkono niweze kupa hiyo nafasi. Naomba usiweke microphone yako on mpaka uo umeruhusiwa kuzungumza. Wengine wote naomba mumute microphone zenu na video zenu ili tuweze kusikiliza. Nimeomba yoyote ambaye yuko kwenye kipindi na anafanya team marketing, naomba sasa anyoshe mkono aweze kusema ni kwa nini aliamua kwamba this is the only way anaweza akabadilisha maisha yake na watu wengine wote. Sitaki uniambie umepata hela ngapi, I don't need about the money. Nataka uniambie to the person you have become through the process. How are you enjoying it? Na how are you touching people's lives? Kwa nimeomba unyanyue mkono nikupe hiyo nafasi uzungumze. Sasa swini nani? Nani yuko hapo niweze kumpa hiyo nafasi azungumze? So you guys, naomba nikupe nafasi uzungumze. Natafuta hapa, I don't see. Amos Maziku sasa, labda unisaidie. Amos Maziku, can you talk something? Okay, naona huyu anaitwa Itika. Itika, naomba uzungumze. Itika, habari za muda? Chilato. Ndio, endelea. Kwa namna ambavyo umetupatia presentation nzuri, mimi pia ni endelea bwana Itika, endelea, tunakusikia. Naona amepotea huyo. Tukusikii bwana Itika, kuna mwingine ambaye anaweza kuzungumza akatusaidia, atumsikii huyo. Yuko Mbeya, sasa nadhani unajua Mbeya ni nyanda za juu, wanaita nyanda za juu kusini. Itika tukusikii, sasa labda baadaye kidogo. Labda nije kwa bwana Amos Maziku. Amos Maziku, na chochote cha kusema? Naam, Mr. Chilato, mimi nataka kuchangia. Na kwanza ni kushukuru sana kwa message simple na very important. Na kuhusiana na team marketing kama business ambayo naifanya, nimeanza kuifanya mwaka 2012 kwa sababu nimeona ina infrastructure au mifumo ambayo imekamilika kabisa kama business. Na uzuri, partnership ambayo ninafanya nao kazi na kampuni kubwa kama ulivyosema kwamba nina leverage technology na leverage experience ya watu ambao wameshafanya kazi mapema kama hivi ambavyo tunapata mafunzo usiku huu, tayari kunakuwa na kukua ndani. Nasema kwamba ukikua ndani mambo mengine ya nje yanaanza kutokea. Kwa hiyo kimsingi nafurahia sana kwanza kuenjoy ile assurance ya kuweza kuwa na future yenye uchumi mkubwa. Lakini pia kila leo na enjoy the whole process kwa sababu inani encourage to do my best. Kuhakikisha kwamba nafanya kila kinachowezekana on a daily basis kuhakikisha kwamba nagusa maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo natumia maarifa nilionayo kuweza kuelimisha watu kuhusiana na masuala ya afya, kuelimisha watu kuhusiana na kutake charge au kuchukua hatua juu ya maisha yao, kuhakikisha kwamba watu wanapigania kuwa na ndoto zao badala ya kwenda kwa mtu anakuwa na anakupangia tu cha kufanya bila kuhakikisha kwamba unafuata ndoto zako. Kwa hiyo kama unavyosema kwamba kwa hakika kuweza kulipwa mara 12 kwa mwaka mzima wakati tunahitaji kutumia fedha kila siku, it makes sense kabisa. Kwa hiyo team marketing ni biashara ambayo inakupa maarifa, inakupa kipato, inakupa muda wa kuweza kuenjoy kile ambacho umekifanyia kazi. Lakini pia ni business ambayo ina encourage talents, yani zile vipaji vyako uweze kuvitumia. Kama una uwezo wa kushare na watu, kama unaweza wa kuimba, yani business haikuzuii kabisa. Unakuwa na full freedom, full money, full support, lakini katika mazingira yenye faida. Unafanya kazi lakini pia unapata, na ni mazingira yenye empathy, kwa maana kwamba watu wanakujali wakati unafanya kile kitu, wanakuelewa na wanakuvumilia.
hata kama skill bado ziko chini, bado wanaendelea kufanya kazi na wewe mpaka hapo utakapoweza kumaster. Kwa hiyo mimi na kweli niko so proud na hiki kitu kinachofanyika, na kwa teknolojia sasa hii inatuunganisha popote pale ulipo, unaweza kupata mafunzo na unaweza kumwalika mtu akaweza kushiriki mafunzo kama haya wakati wewe una enjoy tu kama kusikiliza nona hii, lakini in long run unajikuta kwamba unatengeneza asset kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto na vijukuu, lakini vile vile unapata nafasi ya kugusa maisha ya watu wengi sana. Ninafanya team marketing na kampuni ambayo ina operate kwenye nchi zaidi ya 150 duniani na nimepata ID hiyo. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba nina freedom, na freedom ya ku move popote pale ninapotaka kwenda. Mwaka jana mwezi wa 12 almost karibia mzima nimekuwa Rwanda na jifunza, lakini pia nakutana na watu wengi, marafiki zangu wa East Africa, kuhakikisha kwamba tunapanua biashara kule kule Kigali Rwanda. Kwa hiyo kile hii yote imewezekana kwa mtaji mdogo mno, lakini kwa partnership na shirika kubwa hili ambalo nafanya nalo kazi la Amerika, ambalo liko wazi kwa kila mmoja ambaye angependa kuweza kushirikiana nalo aweze na yeye kuhakikisha kwamba anasonga mbele. Lakini kikubwa ni hicho ambacho umekisema Mr. Alphonse Chilato, vitendo vinazungumza zaidi ya maneno. Action speaks louder than words. Na kwa kuweza ku take action una create results, na ku create results unapata recognition, lakini kupata recognition unapata satisfaction. Kwa hiyo it's wonderful really, it's so amazing. Na muda ndio huu, ni muda mwafaka kwa sababu teknolojia sasa iko wazi, matumizi ya simu, internet access sasa iko so clear. Kwa hiyo kimsingi tu hapa ni kuondoa uoga. Sometimes uoga unawaangusha sana watu, kwa sababu wanataka kufanya kitu wakiambiwa na mtu kwamba bana kuna mtu alijaribu akashindwa, na yeye anachukua hivyo hivyo. Kumbe inabidi uwe very independent katika maisha. Haijalishi nani anakupinga, awe ndugu wa karibu, awe ni mzazi wako, inawezekana anakupinga kwa sababu hajui thamani ya hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo inatakiwa kuhakikisha kwamba ukishafanya maamuzi unasonga mbele sana. Kwa hiyo nishukuru sana Mr. Alphonse Chilato kwa kunipatia hii fursa ya kuchangia usiku huu. Asante sana. Okay, asante. Huyo alikuwa ni Amos. Wanaitika ulikuwa unajaribu kuzungumza lakini tulishindwa kupata. Itika, unaweza ukajaribu kuzungumza? Dakika chache tu hapa. Itika. Bwana Itika. Bwana Itika, uko hewani, zungumza. Nadhani tuna shida na network ya Mbeya huko. Kama kuna mwingine yuko maeneo mengine anaweza kuzungumza, mnaweza kunyanyua mkono nikupe nafasi. Bado tuna dakika kama ngapi? Tuna dakika 5. Kama kuna mwingine anataka kuzungumza ukiacha Itika ambaye hatumsikii. Itika, unaweza kaandika nikasoma ujumbe wako, maana naona network haiko sawa. Yeah, Itika tukusikii kabisa. Naomba uandike. Bwana Itika, naomba uandike ujumbe. Kuna mtu ana techno spark. Bwana kiongozi. Hello. Ndio. Mwenye techno, naomba uendelee, tunakusikia. Mwenye techno spark, naomba uendelee, tunakusikia. Nashukuru sana kiongozi kwa nafasi hii. Niko na mwaka mmoja sasa hivi nafanya team marketing. Wakati naingia kwenye mfumo, shida ilikuwa sio pesa. Kipato ilikuwa sio tatizo sana, lakini nikaona ile skills ninayopata kwenye team marketing, nikaona ule uwezo wa kuongea, ile confidence ya kuongea, kujua vitu ambavyo hata shuleni sikuweza kufundishwa. Najua mwanzo nilikuwa sijasoma sana. Of course nilikuwa mnyonge sana kwenye dunia leo. Kiona watu wamemaliza vyuo na nini, maisha yao mengine yanaenda. Nilikuwa mnyonge, lakini tangia nimeanza hii biashara team marketing, niko najiamini, sababu najua hata vile ambavyo kufundishwa shuleni na vikubwa zaidi kwenye dunia ya leo, naweza kuendesha maisha yangu kwenye dunia ya leo bila kutegemea hiyo elimu ambayo tulipewa huko. Hicho cha kwanza. Cha pili, kwenye team marketing nimejifunza
system ya biashara. Yani issue sio biashara. Watu wengi sana wanafanya biashara lakini system hawana. Na mifano kabisa ya kuona kwa macho. Wazazi wangu wako wanafanya biashara fulani takriban miaka 15 lakini still maisha yetu yako pale pale. Ni kuchukua pesa ni za benki, kufanya biashara na kurudi. Maduka yamependeza ndio lakini haugusi hata 10,000 ya mzee. Ni marejesho, ni marejesho, ni marejesho. Kwa hiyo nimekuja kuona team marketing. Hii ni system ambayo yuko nzuri, nyepesi kwa kila mtu yote ambaye atakuwa na skills vizuri akaamua kuifanya nini, akaamua kuifanya biashara. Nimekuwa na skills ambayo hata waliosoma wenzangu naweza nikasema kiasi fulani nakuwa kama role model wao. Wanasema mwenzetu hivyo tumemzidi, tuna degree na nini, lakini mbona kama ana vitu fulani hivi tofauti na sisi. Na uzuri wanaona kampuni inayofanya nayo kazi sasa hivi, kila siku najiuliza ipoje ipoje. Unakuwa unaelekeza taratibu, unakuwa unaelekeza taratibu, lakini nadhani tu kuna muda wa kwao sahihi utafika, watakuja kufanya ninacho kifanya. Na ambayo tumetoka kuzungumzia hapo, average time tu vizuri kwa watu wengine na kuongeza kipato kizuri katika maisha. Ni kijana miaka 24, 25 sasa hivi tunaelekea. Naamini kwa team marketing mpaka ufika miaka 30, 35 nitaweza kuishi maisha kabisa yale ambayo nilikuwa nahitaji kwenye maisha yangu. Ingawa sikusoma kihivyo, wazazi hawana uwezo kihivyo, lakini ni system ya team marketing ilivyo na skills ninavyoipata na jinsi ninavyoweza kuwa yani kwa namna yote ile nayo nahitaji. In short ni hivyo kiongozi. Nashukuru sana. Haya, asante. Mwingine ambaye anataka kuzungumza, tuna shida na watu wa Mbeya wanaitika ameshindwa kuzungumza kabisa. Na anasema anashukuru kwa kipindi kizuri na mfumo wa team marketing umebadilisha mfumo wa maisha yake. Kwa hiyo na umegusa watu wengi. Kwa hiyo anaufurahia sana kuwa kwenye huo mfumo. Hiyo ni message kutoka kwa bwana Itika yuko kule Mbeya. Nimeuliza kama kuna mwingine ana chochote. Saa hizi ni saa 4 na dakika 29. Kwa hiyo mimi ni washukuru wote. Wale mlochelewa tutaiupload kwenye YouTube. Kwa hiyo kesho mtaweza kuiaccess. Na naomba tuniwashukuru kwa nyinyi ambao ni wageni. Nadhani umeweza kupata picha halisi kwamba ajira haziko, na hata kama ziko hazilipi na zina vishawishi vingi tu. Wadada wengine wanaambiwa watembee nao mabosi kwanza, si hivi, mara unapelekwa huku na geuzwa geuzwa tu kama chapati. Sasa it's time for you to take charge of your life, na Mungu alitaka pia uwe huru na mfumo unakusaidia kuweza kuwa huru. Kwa hiyo naomba kama kuna maswali uko nayo, utamtafuta huyu aliyekuinvite, ataweza kukuguide vizuri na uweze kuweza kuanza kuona ni jinsi gani unaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwatakia usiku mwema. Mungu awabariki sana. See you next Tuesday.